Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kwa nini hela ya bia ikosekanagi? Lakini kwanza umeitoa wapi sasa? Kwa nini hela ya bia itokanagi? Inaniuma sana. Mtu namdai hela yangu sasa mwezi asita hii. Tena mbaya zaidi ananenepa, mimi nakoja. Sasa wewe unataka yeye asinenepe kwa kuwa unamdai? Si masarau hiyo. Tena namkuta anakaa hivi anaagiza pia, nikimdai hela yangu anasema hana. Lakini ya pia inapatikana. Kwa nini hela ya pia haikosekanagi? Nani jamani hapa anashitua? Siogope kusema. Ama ulikuwa unashitua zamani, sasa hivi umeacha basi. Mimi nashitua mpaka kesho. Yes. Ukweli hapa kwa nini hela bia ikosekani? Ukweli bwana, hela bia ikosekani kutokana na bia ni kitu kama kiburudisho. Sawa? Mimi naangaika naangaika lakini lazima nafika sehemu lazima nikae nipumzike ninywe bia. Siku unakuwa hauna kabisa hela unapata nini? Naenda kukopa pale kwa sababu sinakunywa kila siku pale. Unaenda kukopa kwa ajili ya pombe? Nipo pale kwa sababu nipo pale. Mdau. Yes, mimi ni mdau pale. Kwenye pombe au walevi au anywaji, 70% wao wanafeli maisha. Kwa nini unasema hivi? Kwa sababu kile kitu ni kitamu sana. Na ukishakizoea ni ngumu sana kuacha. Ndio maana mara nyingi huwa anabomoka. Yaani unaona ile chitu pale ni rafa sasa. Sumazoa zile nyumba zile unajua maana yake zile. Ile pale. Vile vinyumba vile vya mianzi vile. Ile imewekwa kwa sababu kudumisha. Wakati wa Nyerere kwa Nyerere kwa anasema kila siku. Ile inamaanisha kwamba wengi wanakunywa pombe huwa wanaishiaga mule. Nguvu zinapokuwa zimeisha anakuta hajajenga nyumba kijijini. Anaenda kwa kwenye nyumba ya nyasi. Hii kama kauli wanasema bwana mheshimiwa, sio kweli. Mimi nakunywa pombe mpaka dakika hii namiliki nyumba na miliki ya vitu vingine. Yes. Umetumia mbinu gani mpaka ukaweza kukabiliana na yes, hiyo mtihani ambayo mheshimiwa anasema pale? Mimi napokunywa pombe, sawa, napokuwa napokuwa natafuta hela. Napokuwa natafuta hela, leo nina milioni. Hiyo milioni sitokwenda nayo ba. Nitachukua milioni nakimbiza kwa mke wangu, nakimbiza nyumbani. Nitamkabidhi mke wangu 900,000. Nitatoka hapa nyumbani na 100,000 tu. Fungu la 10. Yes, nitatoka na 100,000 nitatoka na 100,000 naenda kwenye pombe. Na 100,000 nikaenda kwenye pombe pale, hata kama ikiisha, lakini najua nyumbani na 900,000. Huyu bwana hapa. Huyu si mlevi, bado ni mnywani. Bado hajadumbukia kwenye chupa, miguu ikabaki. Hajaingia moja kwa moja. Kama mnavyosema kwamba kwa nini hela ya bia ikosekani? Ikosekani lazima awe kama alivyokuwa na mizungumzo Masai kwamba yeye anadai, kuna mtu anamdai amlipi deni lake lakini anapata hela ya kunywa. Kwa hiyo unaona kwamba kwa huyu ni kipaumbele chake ni pombe. Sasa huyu bwana kazungumza habari ya kunywa na kulewa. Mimi na mashaka, unapokunywa utajidhibiti vipi usilewe? Unaweza ukajidhibiti usilewe wakati unakunywa? Lengo la kunywa kwanza ni kulewa. Yaani hakuna lengo lingine la kunywa. Lengo la kunywa maana yake ulewe. Lakini Masai alisema yani kwa nini hela ya bia ipo? Hela ya kinywaji au hela ya bia ikosekane? Kipaumbele. Na kubali anaanza asili hata chakula kalala anywe pombe tu akaamelizika. Kuna yule ambaye anatumia pombe kama kiburudisho. Kwa mfano kwenye mashughuli, pombe watu wanakunywa wanafurahi. Unaona kwa yule ambaye anatumia pombe ndo kama kila kitu kwake, asile chakula sifanyaje ila anywe pombe, yule kweli hana maendeleo. Ila kwa yule ambaye anatumia kama tu kiburudisho, yule ana maendeleo kwa sababu anakuwa na akili. Kuna tetesi watu wanasema kwamba ukiwa mnywaji ambaye unajulikana kabisa wewe ni mnywaji haswa, unaweza ukakosa hela lakini ukapata rafiki yako akakununulia na mkesho kanunuliwa tena na kesho kutoka kanunuliwa. Lakini wanasema baadaye inakuwa ni deni na wewe ukipata hela lazima na wewe utembeze raundi. Kuna ukweli juu ya hilo mheshimiwa? Ukweli upo kwa sababu mimi kama wewe leo umenijali. Leo umenijali mimi katika mambo ya kinywaji. Sawa. Na mimi siku nyingine ningekota hela yangu, labda nikujali naye rafiki yangu. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ikosekani hela. Yes. Ya bia. Na mimi kama mimi nafanya biashara. Unajua mlevi anapoteza ramani. Lakini kama mnywaji hawezi kupoteza ramani. Anajua kitu gani anachofanya. Wanasema kwamba ukitaka mchongo nenda baa. Hivi ni kweli? Maana nimesikia sana hii kutoka kwa wanywaji. Wanasema bwana, ukitaka mchongo biashara nini mechikasi nenda baa. Sasa kwa wale ambao hawanywi, ambao wengi hapa, mna mchongo wenu mnapata wapi kama lazima uende baa na lazima ukatoe hela sasa? Na pale baa dada? Uwezi kwenda pale eti kwenye uwezi kwenda baa mpaka unywe.
Uweza kwenda ukaenda baa ukaagiza hata maji ukanywa. Si kweli. Uende baa uko na rafiki zako kama 5-10. Siku ya mwezi wa kwanza kwa mfano, mwezi wa kwanza unakunywa soda. Mwezi wa pili lazima rafiki zako atakwambia bwana hii anza kujifunza chakula hata ya nini pombe line. Unaleta nyuki hapa bwana. Na ndio maana walevi wanakuambia hivi, lazima tufanye deal bar kwa sababu unajua ukifanya deal bar tarudi kwenye mzunguko. Sasa hapo kuna vitu viwili. Kuna ulevi wa kujifunza au unaochukuliwa labda na urafiki. Kwa sababu umekuwa na marafiki walevi, ndio hiyo kwamba muende mkapange mambo yenu labda bar, ukapita mzunguko pengine na wewe uka nini. Sasa ukianzia hapo ukaja ukazoea, unaanza kupeleka kunywa hata pale nyumbani. Sasa baadaye watoto kuna kuja kuingia ulevi wa kurithi. Mfano mimi nilichokuwa mazingira nilozaliwa mimi, kweli unaweza ukaona kwamba wazee walikuwa na maendeleo japo pombe ilikuwepo, lakini hawakuwa wakinywa kama inavyonyweka leo. Sasa pengine wao walikuwa na elimu fulani. Walolisi hiyo pombe leo wamevurugikiwa. Kama kawaida lazima tuweke kachumbari katikati kabisa. Lakini leo kachumbari yetu leo inakuwa ya mistari. Twende tumtazame pia MC akichana mistari yake. Yeah. Pete the MC Mini Bars. Yeah. Mina dani bia zinateka sana kile na kufanya mpaka vitu vya maana tusifikiri. Pengine tam mpaka ina nguvu ya kushawishi, ama ukinywa labda ndo unaingiwa na ibilisi. Watoto wanaweza kosa ada, baba yuko bado amepanga bia kreti kama saba. Anapokea sifa za kumwaga toka kwa wapambe chungu nzima na lundo la makahaba. Hapo ukitaka bia kunywa nyingi, ila uwezi pewa pesa ili ukafanya mambo ya msingi. Nasikia ukipenda bia tu na pesa inasogea, ukiacha bia pesa inapotea. Kweli chuma kazi baada ya kumtazama PDMC. Sasa mada inaendelea. Uswali wangu kama mimi au mimi nakunywa pombe lakini sinyu kupitiliza. Kwa hiyo unatoa ushauri gani kwa watu ambao wanatuangalia sasa hivi? Ushauri wangu kama tutakunywa pombe tupunguze. Kwa sababu ukiangalia kuna wengine wana familia zao. Sawa kaka, labda naweza ikatolea mfano mmoja. Kuna mmoja hivi ni mtu mwenye familia na ana watoto kama wanne na ana mke. Sawa. Akifika baa huwa anaagiza yani vinywaji, anatangaza meza nzima yani kujinadi aonekane kama anazo, lakini ukiangalia nyumbani hajaacha hata shilingi 10. Alafu ana familia. Kwa kiasi kama hicho, kama ni mnywaji, basi awe anakunywa kwa kiasi lakini ajali familia nyumbani. Unaona? Kwa hiyo ndio ushauri wangu kwa mtu ambaye ni mlevi, hata kama yuko hapa. Ushawishi, yani tunafanya kitu kutoka na ushawishi. Ushawishi ni matangazo. Kwa hiyo kama ushawishi utapungua, tutawekea ushawishi kwenye vitu vingine, maziwa, maji na vinywaji vingine, tuwe tukapunguza kwenye kunywa. Kwa hiyo mimi naomba ushawishi wa kwenye pombe, kwenye vyombo vya habari, kwenye media upungue, ili wananchi nao wasipate mwemko wa kujua wa tamaa ya pombe. Kama kawaida watu wanazungumza lakini kila mmoja anakwepa. Kuna wengine walikuwa umenifurahisha leo pale Tumaini, ukamwambia msikaji pale, wewe ukinywa unakuaje? Makati mara ya kwanza alisema mimi sinywi. Akasema mimi nikinywa nakuwa msuri kabisa. Yule pale. Lakini kuna kaka yule ile alisema kwamba yaani ushawishi ndio unasababisha anywe, si ndio? Lakini mimi siamini kitu kama hicho, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza hata mtu akikushawishi, kwani mtu akikushawishi yule tukaiba utaenda kuiba? Ni anasanga bwana siwendi kuiba. Maziwa na juisi. Una uamuzi wako mwenyewe. Sawa. Maziwa zinatangazwa, juisi zinatangazwa. Mbona ushawishi hivyo? Kwa hiyo mimi naona ni uamuzi tu wenyewe kuchukua kwamba kwenda kushoto ama kwenda kulia. Sana sana. Tena ukisubutu kumwambia mtu anayekunywa pombe umsakizie juisi, atakutoa. Ni kweli Masai. Kuna watu wengine Masai pia wangependa kujua kitu gani kinaendelea katika
ndio watembelee kuna site wa Facebook, tembeleeni hapo muangalie, mweze kuchangia, mtoe hoja yenu pale, ili wale wanaokunywa pombe mpaka wanabakisa nguvu ya kutemea mate tu wabadilike, wapunguze kama vile hapa wasemaji wa leo walivyosema. Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho inasemaje, tuendeni kwenye Buzzpop. Habari yako mwana mini buzz. Karibu kwenye mini buzz Buzzpop. Na leo tuko hapa Bagamoyo. Mada yetu jayo nasema, je, Watanzania wana maoni gani juu ya uandikishwaji katika daftari la kudumu la upigaji kura? Tuingie mtaani kusikia Watanzania wana maoni gani. Kuna wengine sasa hivi wamepata, wengine hajapata. Ndio hivyo mchakato wetu. Umeona umeenda vizuri. Siku ya kwanza watu walikuwa hawajajitokeza kwa wingi. Lakini siku ya pili watu wakajitokeza kwa wingi sana. Lakini ndio hivyo, kulikuwa msongamano wa watu. Tunashukuru tumelifanya hilo zoezi mpaka tukapata kitambulisho. Baada hiyo basi kwa masaa kitu gani kinaendelea? Na sisitiza tena nasema, tembelea mitandio, eti mitandio, mitandao ya kijamii uweze kutazama hiyo kama mtandio, ndio maana nachapia hiyo. Utembelee ukurasa wetu wa Facebook, utoe hoja yako. Kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube, unaingia YouTube unaandika Minibus Tanzania, utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu Ingaraibu tunemaliza, tunasema Minibus kwa hoja.